Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti na mimi kunipa nafasi kuchangia kwenye wizara hii muhimu sana. Kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai kukutana siku hii ya leo. Lakini pili, nimpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan, mwana utalii namba 1 katika nchi yetu, rais wetu mpendwa, kwa kazi kubwa ambayo amefanya katika wizara hii na hasa kwenye sekta ya utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakika nimekuwa nikisema na leo narudia, Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka historia katika kila nyanja, katika kila sekta katika nchi hii ndani ya awamu hii ya 6 katika uongozi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, Daktari Samia Suluhu Hassan katika maendeleo na hasa mimi kutoka jimbo la Mfindi Kaskazini nimshukuru sana, lakini nimpongeze kupitia waziri wangu Dr. Kijaji pamoja na naibu waziri Comrade Chande, lakini na uongozi mzima wa Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na taasisi zake. Wamefanya kazi kubwa kwenye sekta ya misitu. Lakini kabla ya kwenda kwenye sekta ya misitu, sisi wana Iringa tunamshukuru rais, tunashukuru wizara, waziri wetu kwa kuanza sasa kufungua sekta ya utalii nyanda za juu kusini. Moja, kwa kuboresha uwanja wa ndege wa pale Iringa wa Nduri, lakini pili, kuhakikisha kituo cha utalii pale Kihesa kinaanza kuimarishwa na kuwekewa miundombinu, lakini zaidi ni ujenzi wa barabara ya kwenda katika mbuga hifadhi ya wanyama ya Ruaha, na zaidi kule kwenye mbugani kuimarisha miundombinu ili kuhakikisha sasa na sisi wana Iringa tutaanza kushindana na hifadhi nyingine kama Serengeti, Mikumi na kadhalika. Nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan na waziri pamoja na timu nzima ya wizara hii kwa kazi kubwa kwa ajili ya sisi wana Iringa na nyanda za juu kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wana jimbo la Mfindi Kaskazini, misitu ni uchumi, misitu ni uhai. Na ndio maana leo lazima niseme ukweli kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya kuanzisha ile kampeni ya tarehe 27 ya kijani na kusema kwamba misitu ni uchumi endelevu, lazima tuendelee kuulinda kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Sisi wana Mfindi, jimbo la Mfindi Kaskazini, tumeendelea kufanya hivyo, na namshukuru Mheshimiwa Vila amesema sisi kule misitu ni uchumi. Na nimshukuru sana rais wetu Mwalimu Nyerere ambaye ndiye aliona sisi jimbo la Mfindi Kaskazini eneo kubwa ilikuwa ni mbuga savana ambayo ilikuwa haifai kwa kilimo chochote. Kwa kuleta miti ile misindano na milingoti, leo hii uchumi wa wanamfindi unategemea misitu. Viwanda vyote vingi viko pale kwa ajili ya kuvuna mazao ya misitu na maendeleo ya wananchi. Hakika Profesa Silayo na timu yake wamefanya kazi kubwa kuhakikisha uchumi wetu sisi wana jimbo la Mfindi Kaskazini na Mfindi mzima tunaendelea. Na misitu ile zaidi ya 60%, Mheshimiwa Mwenyekiti, iko jimbo la Mfindi Kaskazini. Sasa maana yake ni nini? Katika maendeleo haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mambo ya kushauri katika kuhakikisha maendeleo haya na uchumi wa nchi unaendelea. Moja, sisi ndio sehemu ambako mito mingi inaozalisha umeme kwenda kila kihanzi, lakini pia na makampuni binafsi kama Mwenga Hydro, lakini pia hata maji yanayoenda kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere yametoka katika milima ile. Sasa lazima tuhakikishe tunawasaidia wananchi hawa ambao na sisi tumenufaika kupata miche ya kupanda kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan katika siku hii ya tarehe 27 ya kijani, ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti hata mimi yule mkuu wa misitu tarafa ya Ihalimba nimepata miche 10,000 nimepanda mimi mwenyewe, lakini na wananchi wangu wengine tutaendelea kupanda. Na ndio maana tarehe 2 wakati Daktari Mwigulu Nchemba waziri mkuu alikuja jimboni kwangu akasema kweli hii ndio Mfindi, maana amekuta mwezi huu wa 5 mvua inanyesha na wananchi tunaendelea kufanya kazi. Ili haya yaweze kuendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama nilivyosema katika hifadhi ile ya zaidi ya hekta 135,000, hekta zilizopandwa si zaidi ya hekta 60. Maana yake ni nini? Maeneo mengi bado wenzetu TFS hawajaendeleza sawa hili. Ombi langu Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo Mheshimiwa Maganga amesema, na sisi kule miaka ile ya 70 wananchi walikuwa wachache, sio zaidi hata 10,000. Sasa hivi jimbo la Mfindi Kaskazini tuko na wananchi zaidi ya 100,000. Sasa hawa wananchi hawa maeneo yale ambayo hayakuendelezwa wananchi wakasogea kidogo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ile kamati ya wizara 8 ilipita kule
kuhusiana na migogoro ya mipaka. Moja ya pendekezo ilikuwa kuwafidia wale wananchi wachache walioingia maeneo haya ya zao hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo walioingia wananchi hawa haizidi hata ekari 200, sio hekta, ekari 200. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika maeneo hayo wananchi hawa kuna mashule, kuna makanisa, lakini pia hata watoto wetu, ndugu zetu wamezikwa hapo. Ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, hao wenzetu katika ushauri wametenga zaidi ya bilioni 6 kwa ajili ya kufidia wananchi wale waondoke. Mheshimiwa Mwenyekiti, ekari 200, na kwa sababu maeneo yale kwa hajaendelezwa na maeneo mengine makubwa ambayo wananchi wengine na wawekezaji walikuwa wameyachukua na kupanda miti, tulikubaliana kwamba wakishavuna miti yale yarudi zao hili. Ombi langu Mheshimiwa Mwenyekiti kwa serikali yangu ya Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia waziri wangu Daktari Kijaji, tuone namna ya kuachia ekari hizi 200 ambazo zazidi hata 200 wananchi wa Mapanda, Igeleke, Kibengu, Usokami, Wami Mbarwe, Ihalimba, Ugesa, ili kuendeleza upendo wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukilipa fidia hiyo ya bilioni 6, wananchi wale wakapata milioni 20, 30, hawaoni tija, kwa sababu pale ndipo kuna makazi na wazazi wao wamezikwa pale. Na kama nilivyosema, maeneo haya Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwalimu Nyerere alipochukua yalikuwa ni maeneo hawa wazawa. Hivi kuna hoja gani ya kuachia ekari 100, 200 baada ya kulipa fidia bilioni 6 ambazo hazitakuwa na tija morali kwa wananchi hawa ambao kwa kweli ndio wanaolinda misitu ile kwenye moto na kuhakikisha wanalinda ili kupata vyanzo vya maji kama nilivyosema, ambavyo ndio wanaendeleza na mabwawa ya kuzalisha umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la pili, ushauri wangu, sisi maendeleo yetu kama nilivyosema ni misitu. Sasa barabara nyingi, jimbo langu liko vijijini, tumehangaika sana na TARURA, na hapa narudia tena Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona wamefanya kazi mzuri katika maeneo mengine, wamejenga barabara, wanasaidia kama Kilombero, Rungwe na maeneo mengine. Lakini pia hata sisi kule tuna utalii sasa wa magari, ile rali. Sasa wakati wa gari yale yanapita, wenzetu hao sasa hiyo wanatengeneza barabara zile. Niombe kupitia mfuko wao wa misitu Tanzania TAFF watusaidie angalau kutengeneza barabara hizi ambazo sehemu kubwa zinatumika kusafirisha magogo, mbao na miti inayotokana na mashamba yao. Sasa TARURA wakitengeneza, si zaidi ya miezi 3 imeshaharibika, kwa sababu magogo yale mazito, mbao na kadhalika yanapita kwenye barabara hizi ambazo ni za udongo. Kabla hapo walikuwa na magreda, yalikuwa yanasaidia wakati fulani. Mheshimiwa Waziri, wasaidie Profesa Santo, lakini pia na dada yangu Tabu kule Yoram. Wakati mwingine magreda yale hayana hata spare, wawekewe bajeti kidogo, angalau tusaidie na sisi kutengeneza barabara zile ili tuweze kusafirisha magogo na mbao na uchumi uendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, sisi uchumi wetu ni miti. Miti ile tunatunza zaidi ya miaka 10 ili uvune. Hapo kabla tulikuwa tunauza gogo moja au mti mmoja karibu shilingi 8,000, 10,000. Sasa hivi kutokana na hali mbaya ya barabara, wananchi wale hata kuuza kwa 2,000 ambalo gogo umetunza miaka 10 hali uziki, kwa sababu wale wafanyabiashara wanasema kusafirisha kutoka kule porini ni gharama, ni gari. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, watusaidie kwenye sekta ya barabara. Nimalizie kuunga mkono hoja kwamba moja ya mambo makubwa ambayo wamefanya ni kuhakikisha tunaendelea kuchakata mali asili ya misitu, kuongeza thamani ili tuhakikishe tunauza bidhaa za mwisho. Kuna viwanda vingi vinavyozalisha vinia, lakini plywood na ceiling board. Mimi naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ifanye kazi kubwa sana kupiga marufuku kuuza vinia nje ya nchi. Naomba Mheshimiwa Waziri, kale kana nafasi kadogo mlikuwa mkaacha, sasa tukaze, tufike mwisho. Bidhaa zote zizalishwe Mafinga, Mfindi, Tanzania, tuuze nje bidhaa zilizoisha, finished products, badala ya kuuza intermediate goods ambao wanaenda kuzalisha kule, halafu tena watuletee sisi thamani ambao sisi ndio wazalishaji wa mali asili na raw material hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja 100%. Asante sana kwa kunipa nafasi. Asante sana.